Ai, tali. Ah, wait. Ka, subira. Mwanisa nene, nilizungumza wanafunzi waliopata 80 kwenda juu ndo wanatakiwa apate chakula. Hao umepata chakula? Halo, umepata ngapi? Umepata ngapi? Umepata ngapi sinakuuliza? Mimi sina uwezo, nimepata 9. Na umeshakula nyama moja, si ndio? Emleta. Sasa mwalimu Senene, naomba huyu hapa angoe visiki na afyatue tofali. Mwalimu, nimesema ondoka. Ulipata ngapi na kuuliza, mbona unajibu? Sasa unaona 5 ni ndogo mwalimu. 5 ni ndogo. Na kulikuwa na swali la Freemax. Leta. Yaani mnakula wewe, takupasua kichwa mimi wewe. Njoo hapa. Wewe, njoo hapa, unaenda wapi? Unanichekea? Nipo kuchekesha hapa, eh? Nipo kuchekesha? Hapa. Ulipata ngapi mtani? Shalom, shalom. Unapata ngapi na kuuliza? Mimi nasaliti. Hivi kusaliti ajinde upate usije kufanya maswali vizuri, si ndio? Unapata ngapi? Jesus. Hey! Mwalimu Senene, huyu hapa naomba mumuongezee mchuzi. Ela niliokupa ni kubwa mwalimu.